hawao ni wakirudisha hiyo pesa kwa sababu ni kidogo waweze kuongezewa ili waweze kukunywa pombe zaidi. Hapana, weka maneno yenye haifai. Mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nimekuwa nikizungumza nao kulingana na ile swala ambalo linafanywa na serikali. Sijui mwenzangu Rashid kama unanipata pale kwenye studio. Aha, acha niweze kusikia maoni yao basi. Vipi wakubwa, jambo? Salama. Hawa nimezungumza nao basi ukiwa pale nyumbani unaweza kunipata moja kwa moja. Tumezungumza nao, wameweza kusema ya kwamba ile pesa ya Asla Fund waliweza kuipata. Jamaa ambaye unamuona yuko pale amesema aliweza kupata shilingi 1300. Huyo jamaa ambaye yuko hapa amesema alipata shilingi 800, na pia huyu mzee ambaye yuko hapa ameweza kusema alipata shilingi 700. Na wamesema ya kwamba hawaoni wakilipa, hawatalipa hizo pesa kwa sababu waliweza kuzitumia vibaya. Na ndio tumekuja ili kuweza kuzungumza nao tuweze kujua kwamba mbona hizi pesa walizitumia vibaya na mbona hawatalipa. Mbona hamtalipa? Kusema kwa mimi kwa hakika sijaichukua. Bado sija napangia kuichukua, lakini sulikuwa umesema umechukua. Naona hiyo pesa ikiwa ni kidogo, sasa nikichukua sitaifanyia biashara ama sitafanyia kitu, itaniweka kwa madeni bure, ndio maana sijaichukua. Okay, na wewe? Ile kitu tunaweza sema kwa Asla Fund, tunataka hiyo pesa ingesewe, usikwe ile maneno ya 500, 700, ikwe pesa mzuri ya kufanya biashara. Okay, hiyo ndio ile kitu. Hauna maoni? Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kiraga ubaga kutoka kwao wenyewe. Wameweza kusema ya kwamba hiyo pesa walichukua na wakaweza kukunywa nayo pombe, na hiyo pombe ambayo waliweza kukunywa wamesema ya kwamba wao ni wakirudisha hiyo pesa kwa sababu ni kidogo, waweze kuongezewa ili waweze kukunywa pombe zaidi. Hapana, weka maneno yenye haifai. Hiyo ni yako hiyo. Basi sijui mwenzangu Rashid kama unipata pale kwenye studio. Lazimisha japo. Umesikia wanakubali, hata saa hizi wamekubali, wanasema ya kwamba hapana. Hiyo tunakataa hiyo mambo yako. Basi hiyo mambo ya Hustle Fund ukiwa pale nyumbani. Unaweza wakicheka mpenzi mtazamaji wanako. Utajiuliza ni kwa nini wanacheka? Ni kwa sababu wanataka kukopa ingine ili waweze kununua, hata kama ni kanusu ya kutoa lock siku leo. Nikiripotia. Hiyo lock atukui pombe. Wewe ndio vijana ndio wanakunywa pombe, si ni? Basi sijui kama pale mwenzangu Rashid unipata pale kwenye studio. Umesikia wazao wamefurahia. Wamefurahia, utakuwa unajiuliza wamefurahia kwa nini. Wameweza kukunywa ile kitu ambayo inaitwa machozi ya simba ama soda ya watu wazima. Basi nikiripoti nikiwa hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Enda kwa vijana hawa. Hakuna kitu kama hiyo baba. Hakuna kitu kama hiyo baba. Wewe hapana takaa. Ya habari. Ni habari tu, unajua mambo ya habari tu. Iko live, tuko live. Hata kama mko live, sio watu wanakunywanga pombe. Sisi kwanza hiyo mambo ya pombe. Hapo umeruka. Haya, sawa basi. Haya. Hata niende kwa vijana. Enda kwa vijana. Haya.